Ni thikũ ithatũ mbere ya mũcemanio ũrĩa witanĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mwena wa yata kaunti-ini ya Machakos ũtabanĩtio no rugarĩ nĩ wambĩrĩirie kwambatĩra mwena ũyũ na njĩra nene. Kĩaria na andĩki a mohoro thutha wa mũcemanio wa mwanya wa kwĩyarĩra mbere ya gĩthurano twerekeire, gavana wa Machakos Alfred Mutua na Kivutha Kibwana wa Makueni maugĩte matigekinyia mũcemanio-inĩ ũyũ. Tano wa viongozi haufanyiwi kwa nyumba ya mtu, haufanyiwi kwa shamba ya mtu. Mimi sijaisikia mheshimiwa Uhuru Kenyatta akipeleka viongozi wa kisiasa Gatundu waongee kuhusu Mount Kenya. Tano wa viongozi unapangwa mahali watu wako, kwa mahali watu wanafanyia kazi kama Wote Stadium, Machakos Stadium, Kitui Stadium, Machakos People's Park, Wote Park, mahali ya watu. Mimi nataka nimwambie Governor Mutua na Governor Kivutha, tunawapenda sana nyinyi watoto wa Ukambani. Lakini hiyo madharau na kiburi mko nayo, tunajua mmemaliza your terms. Mnatafuta njia ya kusurvive somewhere. Magiokirira Kalonzo na jirani ni atogoria maugete kuri atogoria makoreto makihangira dashiao na kwaga gukinyia mafataro ma mwingi wa Ikamba-Ini metheine ona thegia yao gukorwo makuhiriirie thirikari. Ni mkutano unasema wewe kuje usikuje, si ndio? Kwa hivyo sisi atushiriki na mambo ya People's Party ya kusherekea bash ya New Year's. Sisi tunataka a serious meeting. Mtu amesemekana akienda mbele wale wengine watafuata. Each one of us is important and we have to sit down and talk about what is on the table for our people. Nyinyi mshaisha, endeni nyumbani. Kama mnataka nafasi za kazi, Kalonzo akikuwa president, kila mmoja wenu atapewa kazi na munyamaze na muache shebebe. No mwene ni wao abugia kema kia waipa maugete onyiti barua Kalonzo mwena wa Ikamba-Ini ni weha dete na ugo matige guoyo hiyo ni amu ya magavanari ya mareda udha kila kadishi oshia Kiuteti kodoko game. Our meeting on Saturday will be used to discuss the way forward for the community. Urge the community to stay united despite the spirited efforts to divide us. Magavana ya idaini oreu ni mahithoreti ya mamwe mama odomareme kuigirira metheine shiari ya mareda wa dhukiru wa kurashi ya mwigi wa Ikamba-Ini ituro inekeo presidente dea githura no tuerekeire. We are negotiating for development. First and foremost, we are negotiating for development and secondarily also for those positions. But not just for positions. Harimiri mugwajare ubere agithurano kinene atogorishi goitiganete ni marikete mihangoine ya gucokaniriria muinge mari na itanyeria gukaria na mugambo mwe ona gutweka thini wa imweshishi goishi Njatukano irone katare ruo rwiborweru. Girifotera Kameme TV retora konino gari wa Kamau.